Sasa ndio deposit tukaweza kufafanulia mwenye kwa pale mwenye anakutazama pale kwa sababu virusi ni mingi. Uliweza kupatikana virusi gani? Ilikuwa ukimwi. Na uliweza kupatikana uko na HIV. Mm. Na kati yako pia mzee pia alipatikana uko nayo. Hata msa alipatikana uko nayo. Mm. Tukaanza kupewa dawa. Mm. So umekuwa ukitegemea watu kwa kusaidia wale watu wakupatie kitu ya kukula? Wananisaidia chuo walikuwa nanichua. Nilikuwa mtu wa kufanya kiparo kufua na kulima. Na wote ni wewe wanategemea kwa ngome angalia kuwapatia chakula? Na yenyewe hakuna sipokuwa mama mwingine akikuja hapa akiniona na anachua shida zangu, naona anatuletea hata mahindi. Hii mahindi itengeneza kidheri watoto wakule. Sasa tunataka tujue ile ni kitu gani ilifanyika inakuanga mpaka indafika kwamba sasa hii kibarumi imekushinda kuenda. Na kabla tufike hapa mzee, sasa mzee bado mko na yeye? Tuko na yeye lakini hata yeye amefika mahali analemewa. Karibuni sana kwenye mitambo yetu ya Realcare TV. Mitambo ambayo tulikwambia ni kwamba tulikupata kuahidi ni kwamba tutakuwa tukitembea kwenye mashinani. Na siku ya leo tumebahatika kutembea kwenye Kimende, kwenye kaunti ya Kiambu. Na kabla uone life history ya mgeni wetu siku ya leo, ningekusihi na ningekuomba ukaweze kusubscribe kwenye channel yetu ya Realcare TV. Enda pale YouTube tafuta Realcare TV, enda pale kwenye Facebook tafuta Realcare TV. Ukaweza kulike na ukaweza kusubscribe na Mungu atakubariki sana. Tuko na mgeni ambaye aliweza tumeweza kumtembelea, tukaweza kujua zaidi, tukaweza kumfahamu zaidi, tukaweza kujua ni yapi amekuwa akipitia. Na siku ya leo tunataka kuchukua nafasi tukaweza kumkaribisha kwenye mitambo yetu ya Realcare TV. Akaweza kusema na sisi. Hii ni mitambo yetu ambayo tulikuahidi ni kwamba tutakuwa tukitembea na siku ya leo tumeweza kutembea. Karibu sana watu, tukachukua nafasi kuweza kukaribisha mgeni wetu siku ya leo, tukaweza kumjua zaidi, tukajua anaitwa nani na tukaweza kumfahamu zaidi. Karibu sana mami. Hii ni kwenye mitambo yetu ya Realcare TV. Tukaweza kukuchukua zaidi na uongeze volume. Okay. Yes. Mimi kina yangu naitwa Rosemary. Yes, Rosemary. Akiza. Hey. Na nimesaliwa Kakamega. Yes. Mahali kunaitwa Shinyaru. Shinyaru. Tulisomea kule tu ni Shinyaru. Si kuenda shule. Au kusoma huko huko kwa hiyo umetoka umeenda shule. Wewe maisha yako yote hujaenda shule. Sijaenda shule. Na nilikuja hapa Kimende niko na miaka 15. Maisha naona imenilemea. So wakati sasa ulianza kutoka sasa Shinyaru ukakuja hapa Kimende. Hapa ndo sasa nilianza kuja kufanya kazi sasa. Nilikuja kufanya kazi. Nikafanya kazi. Sasa hiyo nilikuwa nasikia mwili yangu ni mzuri. Yes. Yaani kwa nini ulikuwa na nguvu? Nilikuwa na nguvu. Na sasa umekuwa deposa siku ya leo ukaweza kupata kilio yako ni kwamba tuweza kupata kwamba kuna venye sasa umekuwa ukipitia kwenye shida. Mama sasa uliweza after umetoka Kakamega uliweza kuolewa? Nilipata mzee. Nikatoka nyumbani tukakuja huko, maisha ilikuwa inaimba imba nyumbani. Kwa hivyo mzee ulimpata tu pale kule Shinyaru. Sasa tukafika huko nyumbani shamba hakuna. Ndio tukakuja kukaa huko. Yaani kule sasa kwa kina mzee makwenda sasa hakuna shamba. Kwa kina mzee shamba. Kwa kina mzee. Lakini sasa kule kwenu bado ni shamba iko. Iko, lakini sisi Waluya tuwezi tukapatia msichana mwenye ameshaolewa. Oh, msichana ameolewa yapatangi shamba kule. Mlikuwa mzaliwa wa watoto wangapi kule kwenu? Kwetu mamangu alikuwa na watoto sita. Wasichana watatu. Vijana tatu. Bado wako wote? Walikufa wawili. Umepaki kijana mmoja. Yes. Sikiana akakufa mmoja. Umepaki wasikiana wawili. Sasa na wewe sasa utakuolewa sasa ukakuja Kimende sasa mkatoka kule Shinyaru. Kwa Shinyaru mahali tulikuwa tunakaa tulikuwa nasumbuliwa. Mzee wangu anatusiwa naambiwa hii shamba sio yenu, mama yako aliolewa na wewe. Sasa ikabidi tutoke huko tukuche huko. Sasa bwana yako ni kumaanisha alikuwa ameolewa mahali kwa ile boma akiwa sasa na mama yake. Sasa bila tulikucha huku tumekaa huku. Umekaa Kimende kwa miaka 15. 15. Sasa hapo nilikuwa nafanya kazi nikafika mahali. Sasa nikienda kufanya kazi nikitoka huko na breed kwa mapua. Kabla sasa tufike mahali sasa mwanza kubreed. Sasa ninataka kufahamu kwamba niliposa mwenye alitazama pale akaweza kujua. Baada ya sasa kutoka Shinyaru uliweza kubahatika kupata watoto? Niko na watoto sita. Lakini huyu mtoto huyu kijana huyu ndio ni wa nyuma huyo. Huyu ni wa 204. 204. Ndio last born. Lakini watoto wote nilikuwa napata nikiwa ushako. So wote ulipata kule Shinyaru. Huyu mmoja sasa ndio uweza kupata ukiwa huko. Nilitoka naye nyumbani akiwa na miaka 4. Sasa hawa watoto wote bado sasa uko nao wote?
mtoto wangu mmoja alikufa kwa na miaka 2. Ameniachia watoto. Alikuachia watoto wangapi? Aliniachia msichana akiwa form 2. Sasa hii ako form 4. Kwa hivyo umeweza kumsomesha. Nasaidiwa tu. Nasaidiwa na watu. Na mimi nasiwa kikwini wasuri. Ameona mashita zangu. Yes. So kwa sasa watu sasa umebaki na watoto 5. Hai niko na watoto 5. Mmoja ni mlevi. Hata aelewani. Hajielewi. Msichana hana nyumba, hako huko tu Nairobi. Kwa hiyo mtoto msichana kwa kule Nairobi. Na mwingine bwana anamsumbua. Ameniachia watoto 3. So mwingine sasa wako bado wamegrotea watoto. Sasa nafikanga mahali paka natoa machozi. So mniambie ni kwamba sasa au sasa sasa umekaa kwenye kaka karumu kamoja unakaa na watoto. Sasa hivi wala watoto wa msichana wako ni wangapi? Watoto msichana wangu ni 3. Kijana wangu mwenye alikufa ameniachia watoto 2. Kwa hiyo wana watoto 5. Alafu ongeza huyu kijana wangu Kitinda. Hao ni watoto 6. Na wote wote ni wewe wanategemea kuangalia kuwapatia chakula. Na yenyewe hakuna sipokuwa mama mwingine akikuja hapa akiniona na anachua shida zangu, naona anatuletea hata mahindi. Hii mahindi itengeneza kitheri watoto wakule. So umekuwa ukitegemea watu kwa kusaidia wale watu wakupatie kitu ya kukula? Wananisaidia chua, walikuwa nanichua. Ilikuwa mtu wa kufanya kiparo kufua na kulima. Sasa tunataka tujue ile ni kitu gani ilifanyika imekuanga mpaka indafika kwamba sasa hivi kibaro imekushinda kuenda. Na kabla tufike hapa, mzee sasa mzee bado mko na yeye? Tuko na yeye lakini hata yeye amefika mahali analemewa. Juu yake yaangalia yeye miaka yake ni mingi hata kushinda mimi. Na sasa tunataka kujua ndio posa mtu wako pala kaweza kufahamu na kaweza kujua ni kitu gani ilifanyika mpaka sasa siku hizi unashindwa kwenda kazi. Kama umeniambia siku ile ulianza kunose breed. Nilikonjeka sana nikakuwa mkonje sana. Msaka nipeleka hapa Rukuma Hospital. Kufika hapo ilipimwa nikapatikana niko na virusi. Na miaka yangu ikaonekana ni nyingi. Nilizaliwa 61. Yes. Sasa ikapiti wananiambia ni hiyo shita. Itakikani ufanye kazi juu miaka yako ni nyingi. Sasa ndio deposit tukaweza kufafanulia mwenye kwa pale mwenye nakutazama pale kwa sababu virusi ni mingi. Uliweza kupatikana virusi gani? Ilikuwa ukimwi. Na uliweza kupatikana uko na HIV. Na kati yako pia mzee pia alipatikana uko nayo. Hata Musa alipatikana uko nayo. Tukaanza kupewa dawa. So sasa hivi nimekuwa mkitumia dawa sasa. Na kutumia dawa na hiyo dawa inatakikana ukule. Kama chakula hakuna. Unasikia kwa tumbo kuna asha moto. Kama hujakula. So sasa hivi mwendo umepatikana uko na virusi. Na unafaa kukunywa dawa na una hiyo chakula. Na sina chakula. So sasa hivi sasa umekuwa mkiishi hapa na watoto wako na sasa wewe ndio unategemea wako kuwapatia chakula. Nategemea watoto na nategemea wakule. Na kazi hata siwezi nikafanya hata nikichivinyiria niende nifulie mtu. Kitoka huko kulala kwangu ni ngumu, shitamu inatoka na itoki. Kitoko inatoka nyingi. Masaa 2. Masaa 2. So umekuwa kienda kufanya kibarua. Umekuwa kienda kufanya kibarua sasa damu inaanza unaanza kunose breed. Sana. Hata wezi sasa hata kama unafanyia mtu unapata hata mwenyewe anakopa na anasema ni nini mbaya. Sasa kuenda hospitali nikaambiwa ukisiti kufanya kazi hiyo mshipa ya shingo imepanuka juu hata uko na pressure. Bado uko na pressure kwenye mwenye mwili yako. Sana. Utaanguka huko kwa shamba wa kukuta huko. Sasa mimi ni kujivinyiria tu. So kimekuwa sasa hii sasa umekuwa kazi imekushinda kufanya sasa umekuwa ukitegemea wale wishes wa kusaidia. Nimeshinda kabisa. Na kuna venye umeniambia mzee na yeye anafanya kazi ya kuchunga usiku. Sasa anafanya kazi ya kuchunga usiku. Anapata ngiri 6 kwa mwezi. Kwa mwezi sasa na watoto 6 mimi na yeye watu 8. Wanafika mahali hata hiyo pesa anachukua anafika mwisho zimeisha. Yes. Hata nyumba tumeshindwa. Hata landlord anataka kuambanisha hapa. Mzee analipa 6,000. Analipa 6,000. Sasa kilipo hizo 6,000 anafika mahali. Hiyo pesa tunachukua naenda anachukua akiona kwa nyumba kimeumana kabisa. Kufika mwezi hakuna. Hata za kulipa nyumba hakuna. Yes. Kwa hivyo sasa hata mnyumba mwenyewe amekuwa akiwavumilia. Anavumilia hata leo amekwambana.
akasema anataka pesa zake. Sasa saizi nimesikia kwamba yeye mwenyewe nimesikia mpaka akisema kwamba anataka kubomoa hizi nyumba. Sasa mtafumu ameweza kuambia sasa mpaka mkae mpaka muda gani? Alituambia ati leo ndio amesema hii mwezi tu hiyo nyingine atafikiria juu anataka kubomoa hizi nyumba zote. Ajenge upya. Sasa tunashindwa ukienda mahali tena kuitisa nyumba. Sinatakikana uwe na pesa. Yes. So imekuwa ni kikazi, imekuwa ni kibarua ngumu sana mpaka wewe mwenyewe kuendelea. Nasikia uchungu sana. Sasa ningekupatia nafasi kuweza kuongea na wenye wako pale. Maanake sasa sisi Kenya tunafanyanga ni kuja kuangazia zile vitu ziko huko mashinani zile watu wanapitia. At least watu pia wanaweza kutazama kwenye mitambo yetu pale. Wanaweza kukusaidia. Yes, tukua inafasi mkuweza kuongea na wenye kutazama pale. Mimi mwenyewe niko na sita. Sita angu niko na watoto sita. Na watoto sita nimelea na mashita. Baka nimefika mahali, paka nimekufa ngufu. Ngufu zimeisha. Yes. Kiunafikiria watoto hata asupu inafikiria watakula nini. Kwanza hata saa yenye mimi naongea hii, hakuna hata kitu. Mtu alinipea mchere, saa sapa nikawapikia. Sasa mimi niko na shida mwenye nyumba anasema apomoe. Na nyumbani hakuna mahali mimi naenda. Hakuna mahali naweza rudi. Kuna. Sasa shida yenye niko nayo ni kukula na mahali ya kukaa. Sasa hii huyu landlord anasema ananyamaza hii mwezi. Mwezi mwingine ataona vile atafikiria tuambie. Sasa na hilo ndaanzia wapi? So umekuwa strada na shida mwenye wali tanzi. Niko na kijana wangu kwa klasi 8 sahi ataanza kesho. Huko kesho niko na deni ya 4,000 ile nitapata. Msichana aling'ang'aniwa na msamaria mema wamelipa. Sasa yeye hata akimaliza hii form 4 yeye ana huko deni. Lakini huyu kijana mwenye kwa class 8 niko na sita. Mimi niko na sita. Hata mahali watoto wangu wanalala. Ni huruma tu. Sasa watoto sita wamekuwa wakilala kwenye kisai kitana wakiwa sasa wengi na hakuna mahali pengine wanalala ni hapa tu. Mimi nachukua kiti nalala na watoto wadogo. Na wengine naweka hapa mattress chini wanalala hapa. So umekuwa sasa hata ika nyumba ndio sasa bado sasa ndio mnalala hapa. Aka nyumba ndio niko nao watoto wote. Kujifinyiria vizuri mzee anaendanga kazi. Anaenda kazi usiku. Wa sisi kwenye mitambo yetu ya Lilkia tunasema Mungu akuonekanie na akaweze sasa kukumbuka watoto wakaweza kupata chakula. Wewe uko pale pengine ungeweza kusimama na huyu mama ukaweza kumbaiya hata kama ni unga moja unga mbili. Kidio huyu mama anaomba chakula ya kukula na ni vizuri sasa sana kuki hata kama uko na unga kidogo share na ile kitu kidogo. Unaweza skip lunch kwa kuweza kusupport huyu mama. Uko na namba ya simu mami? Niko na namba ya simu. Unaweza wapatia pale hati sisi mtu waza kusumutumia kitu. 07 Yes 03 0703 81 16 22 Itatoa jina gani? Itatoa Rosemary Achiza. Rosemary Achiza. Itatoa Rosemary Achiza Sakwa. Okay. Sisi tunasema Mungu akuonekanie sana. Na hakuna lile linawezanga kushinda Mungu. Zote zinawezekana. Na kukiamini Mungu, si unaamini Mungu? Naamini Mungu. Kuma miaka yenye nimekaa hii, nimeona niko karibu na Mungu. Juu naona Mungu ako karibu na mimi, na ninaona Wakikuyu wako karibu na kuhurumia mtu. Juu huyu mtoto form 4, hata sijui pesa inatokanga wapi. Hata kitabu sijaulizwa. Nimepata elimu sio na kusoma. Naona tu mtu analetewa receipt. Mamu, shosh, nimelipiwa, nasema asante. Huyu kijana alilipiwa, sasa saa hii niko na shilingi 4,000 pekee. Na nalipiwa na watu hata mimi siwajui. Hata saa hii wala wataweza kukusaidia pale, hata si watu utajua, lakini tuna imani watakusaidia. Na sasa nikuulize jambo la mwisho mami, tangia sasa ukaweza kujua uko na virusi umekaa miaka ngapi? Hapo, siwezi nikajua sana. Juzi nikajua sana chubile nilienda hospitali nikiwa mgonjwa ndio niliona ndio daktari aliona akatupima na mse ikaonekana niko na virusi sikukua najua huko huko najua miaka yenye nilipata kwanza kumesa ndao imeandikwa kwa kadi. Ya nimepata kwamba niko na hiyo kadi yako sijui hii kadi nasema ni kwamba
iliandikwa 20. Sasa hii ndio ikadi sasa wakati detox starting era visa. So nimeona tangia siku ile uliweza kugundua kwamba uko na virusi ni tarehe 11 mwezi wa kwanza wa 2019. Kwanza 2019 sasa ndio nimeweza sasa kuna kutumia dawa. Hiyo beyond hiyo sasa uko unajua kama uko mgonjwa. Hiyo ndio nilijua sasa niko mgonjwa bila nilikonjeka. Kaenda hospitali Rukuma. Ndio nikapimwa. Nikaonekana niko na virusi. Hata nilifaint. Nikauliza mzee ulinifanya nini? Juu ningekuwa mtu wa kutembea singekuwa sahi niko kwa hii nyumba na hizi mashita. Lakini wanasi walinikalisha wakaniambia kipero unaweza kufa haraka na waacha hawa watoto taanzia wapi na nikajipea nguvu. Kwa hivyo sasa wewe ulikuwa unajijua mwenendo zako zilikuwa street, kwa hivyo sasa wewe mzee ndiye alikuletea hiyo mzee ndiye aliniletea mimi hata sijui maneno ya kuranda randa. Kama ningekuwa nimejua singekuwa nimekaa na yeye. Kwa hivyo sasa wewe umeishi kuwa mwaminifu, lakini sasa mzee sasa ndiye aliweza kutembea nje akapata hiyo virusi. Ndiye alipata virusi akaniletea. Sasa unaweza kuna jambo unaweza ambia mtu ambaye sasa maybe kuna ule mtu sasa unaweza mu encourage pale. Sasa unajua mtu akiwa na virusi kuna watu hujidharau, kuna watu huona maisha imefika mwisho, kuna kitu unaweza sema. Mimi naweza sema hivi mwanzangu, kama uko na ugonjwa usijali sana. Kipee nguvu. Sipakua kukula kama uko nayo nakula. Maneno ingine utupe mbali, utalea watoto yako. Yes. Kitambo ni julikana niko na ugonjwa, ni karibu ni miaka vile kati nasema, lakini mimi niko, hata ukiniona vile unaniona, unaona niko na afya, lakini hizo ndawa, zinaniletea afya. Dawa zinakupatia nguvu. Na usitamani kusema ukule machungwa, matunda, nini na nini, hapana, chote chenye natokea, kula. Kula kila kitu. Kule, na ushukuru Mungu. Utakaa. Mimi nimekaa siku kwa najua huyu kijana wangu ya nyuma atamaliza class 8. Lakini nimeona amemaliza. Na ninaomba Mungu. Kwa haya yote nimeomba Mungu tangu nipate ugonjwa utukapimwa na mtoto wangu akukua na hiyo. Sio hakuna mtoto. Nilipata nyuma ya mtoto kama nimeshapata huyu mtoto. Sasa hiyo hata mtoto wako ameweza kupimwa kumpatikana hana. Ana nilipata nyuma yake kama nimeshasaa yeye. Sio kwa watoto wako hakuna mtu mwingine akona virusi. Hakuna. Ni nyinyi tu na mzee. Ni mimi na mzee. Na hata hiyo maneno nimeficha watoto lakini kwa na msichana wa kijana wangu mwenye alikufa nilimwambia akiwa anasemanga ukue na rafiki na mtoto mmoja. Mwambia uniulisange kama nimesahau kumeza. Anakuja ananichotea maji anasema shosh. Kwa hivyo kuwa na rafiki na mtoto mmoja. Atakusaidia hata ukimtuma huko. Atakuendea dawa. Atakuendea dawa. Usione mtu akikuangalia wana anajua vile niko hapana. Wewe enda zako. Huyu aende zake. So kitu ya kwanza umesema ni mtu ajikubali, hata kama ukishikwa na ugonjwa ujikubali. Na wale ulandaranda unaweza waambia sasa namna gani wenye wako kwenye mimi wale wenye ulandaranda nasema hiyo ni bahati mbaya ulipata. Na usikubali kupeana. Ukikubali kupeana hata wewe mwenyewe unajiumiza mwili yako. Ni kweli. Usirandarande. Unasarandaranda unaua hata mwenyewe mwenyana atia yote na wewe. Ni kweli. Na wewe ulipata kwa bahati mbaya. Ni heri mwenyewe ukichunge na kuomba Mungu wako. Hiyo ugonjwa haiumi kwa mwili. Lakini haiumangi, haiumi, lakini wewe kipero yako kwa Mungu waambie Mungu sikupenda. Ni kama vile unaweza kuwa unatembea na uangu uterese na uanguke. Yes. Kwa hivyo usikubali kupeana na usikubali kupeana. Na kitu ya pili unaweza enda na mtu pengine huyo mtu na ako na yake. Na hiyo iko juu kushinda yako. Sasa itakumaanisha atakuambukiza tu bado ile yake. Atakuambukisha yake ukue sasa na mbili kwa mwili yako. Ukienda kwa mwingine akue na nyingine akuambukisha unakuwa na tatu. Sasa mwenyewe maisha yako na utakufa haraka mwenyewe. Ni heri ukichunge. Na ukichunga ni sawa. Lakini usiue watu na usipende kuongezewa wengine. Hapana. Asante sana kwa ushauri wako mami. Tunafurahia sana umeweza kutushauri na umeweza kushauri mwenye anatazama pale. Sisi tutakuombea Mungu akaweze kufungulia njia. Tunaamini kwamba njia zako zote zitafunguka. Amen. Sasa umetuambia mtoto wako, sasa kuna baadhi ya wenye wako hapa wanajua hiyo maneno yako.
huyu kijana sijamwambia, huyu kitinda yangu niliona, nikimwambia atakuwa atanionanga aone hata mama anaweza kufa kesho nikikonjeka. Sasa huyu sikumwambia, lakini huyu wa kijana yangu mwenye alikufa nilimwambia. Nikamwambia naweza sahau juu nafikanga mahali bila nika na kwa nafasi sababu ndio msasa mweleza kumwambia kumshanga kumeza dawa. Huyu msichana huyu wa form 4 huyu. Msichana. Huyo ndiye nilieleza. Nikamwambia umejua hospitali tunaambia tukue uchukue mtoto mmoja kwa rafiki yako. Sasa wewe ni rafiki yangu hivi na hivi. Nikamuonyesha. Nikamuonyesha mpaka kadi. Haya sasa hata bila anasaidiwa kwa shule anachua tu anasaidiwa juu ya shosho. Bila yako. Wah. Sisi tuseme ni mami tumeweza kushukuru kwa kuwa na kujiongea hapa na kufungua moyo wako. Unajua si watu wengi ukubali kusema wako na virusi. Watu wengi uficha sana. Na asante kwa kukubali kuongea na sisi. Asante kwa kuongea na mitambo yetu ya Realcare TV. Kuna mtu ambaye yuko pale ataweza kusikia hii maneno na atakusaidia mami. Tuseme Mungu akubariki sana na akufungulie njia. Asante sana kwa wewe umeweza kuangalia life history ya mama yetu hapa. Tukuomba tu kaweza kumsaidia, kaweza kumtumia hata kama kitu uko nayo, kaweza kupata chakula, kaweza kupatia wao watoto wako na watoto sita. Ningekuomba kaweza kusaidia huyu mama kichote tu uko nayo, pengine uko na chakula, pengine hao watoto nimeona ni wadogo, wanahitaji mavazi, unaweza kuwa na mavazi pale, unaweza jitolea kupatia huyu mama. Na tutashukuru tu na tutachukua hiyo mavazi na tutaweza kumletea. Mungu abariki sana kwa kuweza kuona hii video, kwa kuona hii life history ya huyu mama. Until next time tunaweza kukutana tena. Mungu wabariki sana. Na ubaya ujeza kusubscribe kwenye channel yetu ya Realcare TV. Na kumbo ukeweza kusubscribe. Na Mungu atakubariki sana. Asanteni sana. Mimi hatulumekua na yeye ni mimi naitwa Maish Real.